Aya. Aya, wabunge wenzangu, kwa majina mimi ndio AK47 kwa bunduki. Bunge kutoka Suna East constituency unit Mwame. Mambo ya Jubilee inanihusu kwa sababu Jubilee mimi ni member ya Jubilee. Na kuna madai. Kuna madai ya kwamba bwana SG ametolewa na chairman pia ametolewa. Hiyo ni madai. Na hiyo madai itadumu tu hiyo madai. Swali yangu najiuliza ya je, kanini keka hata kireplace bwana SG na mwingine pia apewe hiyo cheo? Ni nini watapea jamii ya Central? Hiyo ndio issue kubwa na swali ambalo najaribu kujiuliza mimi kama mwana Jubilee. Ni faida gani watapeleka Central? The same same hiyo serikali wanakimbia ndani wamekopa 5.8 billion. Na kuna hata hawajanunua naye wheelbarrow. Ni kazi ya mpesa ambayo William Ruto anatanga tanga naye akienda inji za nje na kuna faida inatuletea. Alafu unasema kwamba uradi mnataka kufanya kazi na Jubilee. Jubilee UDA, UDA gani bwana? So sisi kama hadi ile siku Uhuru Kenyatta my party leader atasema ya kwamba Jubilee imefanyiwa mageuzi na viongozi ambao walikuwa wameshikilia mavyeo wametolewa na wengine wamechukua nafasi yao, hiyo nitakuwa nimekubali. Na pia kama atakuja kimasomasa atamka ya kwamba Jubilee nao wameungana na UDA, hapo nitapata taarifa kamili. Lakini hizi taarifa ya corridor sitaki kujua kwa sababu kuna kitu gani. Kuna mwingine huu mwanamke ambaye sijui kama ameoleka, usijue anaitwa Sabina Chege. Huyu ni mtara kwanza ananyang'anywa, anafanya nyang'anywa hiyo nominated na aende mbali sana. Kuchaguliwa ni kutetea mwananchi, sio kutetea William Samoei Arap Ruto. Hii kasumba ya wakalenjini ambao walisumbua hapa miaka 24 kwa hii serikali. Na ukienda kwao ni maskini. The same law pia member wa Jubilee pia wanataka kuingia tena kwa UDA. Mnaingia kwa UDA unafanya nini? Turuliwa na Ruto forever ama mnataka kufanya nini? Lakini maendeleo, maji ambayo nyinyi ndio mnauza maji. Kiambu juzi mlikuwa analia. Muongezewa tax. Kutoka simoni hadi shilingi 5, hiyo muoni. Mnapeleka tumbo yenu na njaa yenu. Hiyo nimeacha hapo. Mambo serikali imekuwa broke. Baada ya kuwa broke, mimi naomba sana tuusiwe Kenya uswe, ipigwe Kenya mnada. Kama kuna yule tajiri ambaye kuna pesa, kama ni Bill Gates, kama ni nani, leta pesa, nunua Kenya, kila mtu apewe share yake. Mimi nataka share yangu ya Kenya. Nimejipanga, mimi naenda narudi kwetu Sudan. Nimejipanga. So tafadhali bwana Ruto, usa Kenya. Mimi umpe share yangu narudi Sudan kwetu, tunaenda kupambana huko Sudan kwetu. Uwezi kuniambia gas ya 3kg hadi sasa hii utafeel 1800. Kwani hiyo jinga hali ya juu kiasi gani? Eh? Gas ya 6kg ya 26. Hiyo ndio jinga kiasi gani? Alafu unakaa unasema ati bottom up. Hii ni bottom up ni kwa kwamba wewe ndio unafinywa zaidi. Hiyo ndio maana bottom up. Kama kitu ni bei rahisi inapandishwa. Hiyo ndio bottom up. Alikuwa anawalagai. So usitarajie maisha mazuri. Mimi nilikuwa nimejua kitambo. Uhuru Kenyatta aliniambia kwamba tumpei sikali msitatu. Ndio hii. Ati wamekuwa broke. Kwani broke ilikuwa ni hii pesa Ruto anatangatanga nani ametoa wapi? Kama ni broke. Akuli. Ile 2 million ambayo amepewa sijui ya kufanya renovation ya chesa ni gani? Ile 48 million ambayo amepewa kashagwa ya kufanya renovation ofisi yake ni ya gani? Kama wako na broke. Nimekuambia ile ni style ya Moi. Amutainuka. Na mtakuwa maskini. Hii mambo kuzuia CDF. Hii CDF inaenda kutolewa. Mpende msipende. Sasa na baada napambaza watu. CDF itatolewa, itakuwa unaenda state kupigia William Ruto magoti. Kwa sababu kwao kwa watu wasomi. Hiyo ndio kule mambo. Nyinyi mnasoma kuenda wapi? Si hiyo ndio anajiuliza. Si anajiuliza mnasoma kuenda wapi? Hiyo ndio swali William Ruto anajiuliza. Usomi uende wapi? Ndio maana kwa hakuna. Ndio maana unaona mambo bado karne hii. Bado mtu anapewa mduka naiba mfugo na mfugo ya 2000. Si unaiba ng'ombe. Ng'ombe ya 2000 unaiba kupeleka wapi? Alafu unatarajia kwamba the bottom up utakuwa maisha yako itakuwa na marika. Hakuna, wewe utakonda zaidi. Na utaporo. Juzi nilikwambia William Ruto atatandika leso chini. Kichwa chini, miguu juu, kila kitu. Akishaweka kwa leso anaenda nayo. Hakuna kitu mnapata hapa. So kama wewe ni mwana UDA ambao unakuwa umesherekea, ni maombi sio chawi. Mimi naamini uchawi. Mimi siamini maombi ya William Ruto. Mimi naamini uchawi Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. So wewe unaamini maombi ya Uhuru ya William Ruto?
tafadhali. Subira, vute heri. Tafadhali. Kama unaweza pata kamba ya Manila, tafadhali, tafuto funge naye kiuno. Kwa sababu kuna njaa, njaa ya hatari. Leo Eldoret tukiangalia runinga, kuna wale ambao wameregister kama wapate mbolea. Watu 6000. Na kuanzia juzi ni watu 800 wamepata mbolea. Au 6400 hawajapata. Alafu mtu anakuambia tunapeana mbolea bila hizi ndio tupate kwa na chao. My friend, wajinga waliisha vile vile mtu alisema. Na nyinyi ndio mkisema wewe ati wajinga bado wako. Nyinyi ndio wajinga wafuasi wa UDA. Chanukeni. Solution iko. Solution hii rali ya Raila Odinga. Uzingoje baba aseme maandamano. Wewe asubuhi tuamke tuende barabara. Hiyo ndio kazi imebaki. Hatuna kazi zaidi. Kazi ambayo tumebaki nayo kuandamana tupatie haki yetu. So amuka tuandamane tujipatie haki yetu. Pesa iko state house. Yes, mtu mmoja aweze kutambia kampeni yake ni 200 billion. Kwani yeye ndiye alikuwa anaenda binguni? Yeye atalipwa pesa ngapi? Ndio apate hiyo 200 billion. So jipanga. Maisha ni ngumu, tunakuja. So kuanzia Monday tunataka kuandamana kila siku hadi William Ruto atupee ile unga ya 60 bob. Asanteni sana. Number 3 nani?